kudorora kwa usalama, wizi wa ng'ombe, mauaji ya Mureko na Mundeko katika eneo bunge la Butere kwenye kaunti ya Kakamega kupelekea kamishna wa eneo la Magharibi Bwana Irungu Mashari ya kushiriki mkutano na wananchi ili kutafuta suluhu. Tukianza pale mashinani, naibu wa chief, tukishirikiana wote na nyinyi wote hapa, kwani kikuracho kiko wapi? Wakazi waliopata fursa ya kutoa maoni yao wamelalamikia kudorora kwa usalama, mifugo wao wakiibwa kila kuchao na wengi kuuawa kinyama. Watu ambao wanaua watu, wanaiba ng'ombe, hawako mbali, wako humu humu sasa hivi. Sasa kufika saa hii village elders wameuawa 4 na nyumba 10 4 wameuawa hapa. Tunaona wenzetu wenye tunakaa nao kwa ofisi, wanakuja wanatolewa kwa nyumba, wanakatwa, wanawachwa hapo. Ukiingia police station ya Butere, hata hao sasa ni chief, hata chief wanaonekana ni watu wachinga kabisa. Ukienda kusema ng'ombe imeibiwa kwa mahali fulani, ukitoka tu pale unianguka barabara pale. Sasa wewe korokoroni kwa nafeni, unakuwa unaenda kufanya nini? Hawa watu naona nakaa hapa bwana arsi, hawana imani ni police station yetu ya Butere. Kwa nini junior officers wale wadogo wadogo? Wamewashtumu maafisa wa polisi Butere kwa kuchangia pakubwa ongezeko la visa vya uhalifu, baadhi yao wakitajwa kushirikiana na wahalifu. Lakini mimi mkubwa nataka nikwambie ukweli, sisi si waoga, hatujaogopa, bado tuko tayari tusaidiane ili kuimarisha usalama ya Butere. Kama unaweza tusaidie Butere, ile shida iko kubwa kabisa. Police officers wale ambao wamekaa hapa zaidi ya miaka 10, tafadhali tuondolee. Watu tunajua shida kubwa ni ukipeleka tu ripoti hivi station, hata hujakanyaga nje ya gate, huyo mtu ameshapata ripoti. Makosa ni yetu ama ni yenu? Na vile unaona wamama wamekaa, wana maneno mengi, lakini wanasema wakisema watachinja chinjwa. Kumeita kushinja shiro. Naomba wanakutana wa kanyokusanida. Can you declare a curfew? Total curfew and lockdown to the surrounding area that are so affected. Na mwanze kwenda kwa nyumba zao moja baada ya mwingine. Kama kweli tuko Kenya, vile najua tuko Kenya na alisema kuja, tunaomba hawa vijana jebukisi watembee kwa hii manyumba, watoe mang'ombe yote wameiba, na hii maile itakuwa nywe. Akiandamana na vitengo vyote vya usalama, wamehakikisha wenyeji usalama wa kutosha, huku wakiwarai kushirikiana nao. Operation order inatengenezwa, wahalifu watapotea. Raincoat iko, hata kama mvua inanyesha, askari wataenda na panya route. Mkuwe tayari kushirikiana na sisi, na sisi tuko tayari kubadilisha Butere ibadilike ikae sawa sawa kama area zingine. Kamishna Irungu na County Commissioner John Mwangi wameahidi kufanya uchunguzi wao na kuwachukulia hatua maafisa wanaosemekana kushirikiana na wahalifu. Kabla hata utoe kwa gate ya police station ndio habari imejulikana. Wacha tuseme tu waendelee hivyo hivyo kama ndivyo walifundishwa kazi. Lakini nataka tusaidie wa Kenya, lazima tuwasaidie. There is no two about it, we must make this place very secure. Client abaye ni mwajiri wako, abaye analipa ushuru, abaye hiyo ushuru ndio inalipa mshahara yako, you have no business being in that office. The government has given us power to hire and also power to fire. You either shape up or shape out. Nikiripotia Kurunzi kutoka Imulambo, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Brenda Korir.